Yo wenyinye nteka teka zike na masu magalomula afuze kwa atidemu Nteka teka, mshiteke ila Nuzamula mechitua mechikendo kubira Mwurotikeno sinista zaba antu amanyi Okuseka mwoshiteke Nteka teka mjira vinti Chimuchiri kiria Zinda ujira vyo mchimusteji nzungu Of course, kose chibu luchino Mwuchi selling out, mchimanyi Fetuwa ganyo kudizeli haba antu, mshiteke ila Mwuga communities, duchi biza haba antu wabali uvubi Mwuchiteke ila Tuna vana mitugendo waya kasente, mwutuba angashendo jifunye mwaka sente Of course, waliwone ne artists muna fumi fena tuberaba artists. Wawa wuncho goli mnyi mbi goli komedi fena tuberaba chia. Ba artists, so ite geera. So walu mchala mwade vambi ya nitu wade sotulo za vitu watu finiaka sente. Ajati Madina. Ajati Madina, vitu watu finiaka sente msheno. Tujia mami na hii mudu kilido huli yao. Tuna mudu kilida hatu wabe. Nga, haba bulu unchi. Tatucho geera mtini mtu wakara mnyi. Chanja ulo chanja ulo chanja mgeno kuwera ngamu abalaviva mwencha. Chanja ulo chanja gereko nangu. Chanja ulo chanja chigeno vira u. Kubaru utwe notu ina Jans Band. Parking kiria, security kiria. Jans Band ngeda vira u. Host wa famita Alex Muhanji. Chagena kubati, fambakula. Tukena kutuina mba surprise act. Mbuka kwa chanja ulo chanja nyonyonyo. Teta wali wagazi VIP show. Kawekisiza weri wogena ni weya Burundi kwa hivyo nja ulo mingi nyo Yongero tubuli yako kuba comedians Hivyo nja ula wakendo kubira kushencha Echo mjie mjia kuchira ba Tuwala gandhi nisho ya Madrat and Chico Enosho ya Madrat and Chico Uriya Burundi Madrat and Chico So tusu bila mantuwa wakila Madrat and Chico Mbili wakendo kujia Habari kula bonita mwaya ulitu wa surprise So ni wano mjia zinde Kwenengu chumo manya Show ya Madrat and Chico Seko Uriya seko seko Madrat and Chico. But you know, Mukono, Satellite Beach. I don't know if you know where you are. Prices. Prices. One of the mezzas is a cabbage. Ah, cabbage. What do you mean? Huh? Millioni. Kati abala bago tuwa mu VIP. Tuwa lukumi. Tuwa lukumi. Naba abala VIP abala. Ya VIP. Tuwa li tan. Kwa tuwa VIP, beba tebo. VIP, mile kumi. Kani tuwa ya neve VIP. Bebe etano. Ngia uroji. Madrat and Chico. Abantu batero gama. Komedi wa mwemale tamwe viungo wa nja ulo. Chiche chumufuro kubewe nja ulo kubala. Kose chumufuro komedi wafo kubwa uwe nja ulo. Tukula, tukweza wanyo kula ku. Current issues, what's the data? Research. I think we're doing researching genio. No, we're doing something about what we're getting deco. We're doing some follow when Jauro. About two many about Rabi Eko. I think that's how we mula. How we do two mula. Two mula. Taza. So far, I'm trying to consider the name. We're talking about from the take one agenda. Go there. It's the minister. What you? What is the minister? We're talking about minister of government here, man. Minister of government here. We're talking about. Do you know what's the name of Reverend? Reverend. We're talking about pastors. What's the data? Ngamujia kwa kuchali ya Madina, mutubuli ya projects ya zenja uleze mwinao. Last year mtuwate ika shedi, tuina vana vituwa yambako abe mkono. So, waliwa esomero, ya ili mwa vana, bebamu, kugamba, beta agubu yambi. Nisaidi ze, wite nasa neyo, newe yungira yecha, wati ita, oh, chigienze. Jika tiba yeyo, just oil marod yeyo, na ye, tuitu jamba yambi, mtuwa jamba kuchitegela. Yadenti bobo yambe bisele bisele tiba kirungi nyo kogera anto yambe uraga nyo mu kamera anto yambye bichi wo muntu ayamba ne era gachi we yamba uyo bwo yambye ajava yakogereko ntibundi yanyamba nebwo bwo yamba ateno teka mu kamera anti nyambye ono nyambye ono bisele bisinga abantu bakira babulala njo yagala kola linya of course tuna abantu betugenda kudukirira watu chagala nyo fe empera tujija wa mukama katonda then njo gamantu walagino tusasura then your final word to the viewers Tuwa gala mambia mantumuji. Tikiti wanuwezili, kutuwa lukumi, tuwa letano ni minaka kademeza.